kataa kuzukia enyo yetu. Tunaendelea sasa katika kiwango ya pili. Musikia vizuri. Sheria ya Kenya, katiba ya Kenya inasema ya kwamba mamlaka katika jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Kwa kimombo, the sovereignty in the Republic of Kenya lies with the people of Kenya. The people of Kenya can use the sovereignty directly or donate it to their elected representatives. Melewana? Yani wa Kenya ni wako na mamlaka katika jamhuri ya Kenya. Wanaweza kutumia hiyo nguvu na mamlaka wao wenyewe au wanaweza kutumia viongozi ambao wamechagua. Sawa? Lakini kwa sababu tumepata kwamba viongozi wengine wanapigwa mnada, wanaletwa kule ikulu. Kule ikulu tunakwenda kukunywa chai na kula ugali huko. Tumesema tutaenda kwa wananchi moja kwa moja. Mnakubaliana? Mmeona sisi? Wana kisasa wale ninajua wanapiga mnada. Ndio sababu tumekuja kwa nyinyi wananchi sasa. Tumesema tena ya kwamba katiba hiyo inasema katika kifungua ya 37. Tasema inasema wananchi wa Kenya have the right to demonstrate, to protest, to picket, to strike, and to present memorandum and petitions. Sasa, yani wa Kenya wana haki ya kugoma, wana haki ya kupeleka kumbukumbu, wana haki ya kufanya maandamano na kukaa pamoja. Sawa? Tumesema sasa hii kipindi ya pili, awamu ya pili sasa, yale inaanza sasa. Wakenya utafanya maandamano. Nataka hapa Mombasa maandamano ifanyike. Mtafanya kila mahali na maandamano ya amani. Sisi hatutaki kuharibu mali ya mtu yoyote. Tunafanya maandamano na kupeleka kumbukumbu katika ofisi ya County Commissioner. Sasa mnaenda pale, nasema tumekuja. Siku ya kukwenda katika ile nyumba ingine inakuja vilevile. Sawa. Kwa hivyo sasa hiyo imeanza. Hii ni kionjo. Alafu tarehe ishirini mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Tumesema tunataka Wakenya wote Nairobi. Kuja ni Nairobi, mtakuja? Angepa takuja naone mkono hapa. Tumesema kuna yule jamaa ati anaitwa Kindiki ananitisha mimi ati Raila mpaka ajihadhari sana, ati atachukuliwa. Tumesema katika katiba ya Kenya sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent. Sawa? Na tumewaambia polisi hawa wetu ya kama hawa wa polisi waheshimu sisi. Sisi ndio tunaweza kuwatetea. Kwa polisi mshahara yao iko chini sana. Tukishika serikali tutapunguza mshahara yao. Tuwajengea manyumba ya sawasawa. Tuhakikisha kwamba ta uniform wanavaa vizuri. Kila kitu kikuwa sawasawa. Na wakati hii wajue kwamba mshahara yao ambao wanachukua wakati hii ni shughuli yenu. Sio?
uniform anavaa shuleni, bunduki anabeba shuleni, ile risasi ndani yake, nyumba anaishi, chakula anakula, sio? Sio mtumishi wenu, sio mtumishi wenu. Kwa hiyo tunasema tunataka tufanye pamoja na polisi. Lakini mwana Kindiki hujajua mimi ni nani. Niambie mwana Kindiki, wewe wakati ulikuwa unapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako. Hii uhuru ambayo tuko nayo sasa haipo kwa wakati ile. Kwa hivyo wewe sasa unataka wewe salute sisi tumepigania ile uhuru kaja. Kwa wakati ile tulikuwa tunamanyana na simba ambaye alikuwa hapo na meno na baadaye hata alikuwa na makucha. Sasa simba tuling'oa meno, tukang'oa makucha. Ni simba kimogoyo. Sasa kwa hiyo wewe wale wa kututisha mizizi, wakati ile tulipokuwa tunatoka tunaenda, tulikuwa na wimbo namna hii: nipigwe teke sitarudi, nipigwe teke.